بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. حديث سبا حديث أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كما متوم صلى الله عليه وسلم أنا سيما الدين النصيحة ديني نساها. قلنا تكسيما لمن كناني؟ قال أكسيما لله kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wali kitabihi, na kwa kitabu chake, wali rasulihi, na kwa mtume wake, wali aimmatil muslimina, na kwa viongozi wa Kiislamu, wa ammatihim, na wote waliobakia waislamu ukitoa kiongozi. Watukufu Islamu, mtume anasema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Kwa hiyo hapa tunaona neno ambalo limekusanya, linafahamisha umuhimu wa nasaha katika dini. Na ndiyo msingi mkubwa katika dini. Kwa hiyo tunatakiwa tunasihiane. Na katika sahihi Muslim, ilikuja katika riwaya nyingine, mtume akasema ad-dinu nasiha mara tatu kutokana na ihtimamu ya nasaha. Watukufu Islamu, an-nasiha, nasaha, ni neno lenye kufungamana na usimamizi wa mwenye kutoa nasaha kwa yule ambaye ananasihiwa katika njia za kheri. Kwa hiyo watu tunatakiwa tunasihiane. Lakini leo iko wapi nasaha? Leo ni lawama tu, tunalaumiana. Unamwona mwenzako anafanya maasi, anafanya makosa, wewe unamlaumu tu, lakini kumfikishia nasaha, kumuelekeza katika njia za kheri, unashindwa. Tunasahau kwamba dini hii imejengeka katika nasaha, kunasihiana. Hakuna mkamilifu aliyekamilika. Sote tuna mapungufu, kwa hiyo tunatakiwa tunasihiane, tuelekezane katika njia za kheri. Hivi ndio Uislamu wetu unavyotuamrisha. Kwa ndugu zangu Waislamu, an-nasiha, tujilazimishe na kunasihiana, kuelekezana katika mambo ya kheri. Walipofahamu sahaba umuhimu wa nasaha, ilibidi waulize, liman, kwa nani? Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, nasaha hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia lillahi, kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha kwake, kumsifu kwa sifa zake zilizokamilika, kumuepusha yale yanayokwenda kinyume na sifa zake zilizokamilika, na kujiepusha na kumuasi na kusimamia taa yake, ukamtii, ukampenda kwa sifa ya ikhlasi kabisa. Walhubu fihi, na kupenda kwa ajili ya Allah, kwamba unampenda Muislamu mwenzako kwa ajili ya Allah, au kama unamchukia Muislamu mwenzako unamchukia kwa ajili ya Allah. Lakini leo nani anayempenda Muislamu mwenzake kwa ajili ya Allah? Nani chuki zake anazozionyesha kwa Muislamu mwenzake kwamba hili namchukia kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni aliofanana na hayo. La pili, wali kitabi hii, nasaha kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kukiamini. Kukiamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kukitukuza, kukisoma na kuamrishika kwa zile amri zake, na kukatazika kwa yale makatazo ambayo yamo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kutafuta ufahamu, bimana mtu akajifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akazingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu, wali rasulihi,
annasihatu li rasulihi, nasaha kwa mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, nasaha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza al-imanu bihi ni kumwamini kwa kile ambacho amekuja nacho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumheshimu, kumtukuza, kushikamana na taa yake, kuhuisha sunna yake, kueneza elimu ya mafundisho ambayo ametufundisha, na kuwa na tabia na zile na tabia zake ambazo alizokuwa nazo, kuwa na adabu na zile adabu alizojipamba mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwapenda watu wake na maswahaba zake. Yengine wali aimmatil muslimin, viongozi wa Waislamu, na wao an-nasiha, nasaha inahitajika kuwasaidia wao katika haki, kuwatii wao katika haki hiyo, na kuwatanabahisha pale wanapoghaflika, na kuwakumbusha pale wanaposahau, tena lakini birifqin, kwa upole kabisa, na kujiepusha kutoka kwa wao, bimaana kujiepusha na kutowatii viongozi, na kuwaombea dua Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika kutetea Uislamu, katika kuongoza Waislamu. Lakini vile vile ya mwisho, an-nasihatu li'amati muslimin, nasaha kwa Waislamu wote waliobakia, ukitoa viongozi, kwamba watu wanatakiwa waelekezi katika yale ambayo yana maslahi kwa wao, vile vile kuwafundisha mambo ya dini yao na dunia yao, kuhifadhi siri zao, mapungufu yao, na kuwanusuru juu ya maadui zao, na kuwajiepusha na kuwafanyia rishi, kuwafanyia hasad, na uwapendelee Waislamu wenzako kama vile unavyoipendelea nafsi yako, na uchukie kwa Waislamu wenzako kama vile unavyolichukia jambo katika nafsi yako. Hii ndiyo nasihatu li'ammati al-muslimin. Tukufu Islam, tunapata faida katika hadithi hii kuonyesha ukubwa wa jambo la nasaha na ukubwa wa cheo chake, manzila yake ilivyo katika dini. Halafu tumebainishwa hii nasaha ni kwa nani, tukaona lillahi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immati al-muslimin wa ammatihim. Hadithi inatuhimiza juu ya nasaha, juu ya haya mambo matano ambayo yameelekezwa katika hadithi. Halafu tunaona pupa ya maswahaba juu ya kutambua mambo ya dini yao, ndio wakauliza limani ya Rasulullah, halafu ili wapate kutenda, tofauti na sisi. Sisi tunauliza tujue, lakini wao walikuwa wanauliza ili wapate kufanyia kazi yale mambo. Na sisi tuwe hivyo hivyo, tunauliza jambo tufahamu, halafu tufanyie kazi kwa lile ambalo tumelifahamu. Wewe ndio tukufu Islamu, tujitahidi kunasihiana. Hakuna aliyekamilika katika ulimwengu huu, sote tunataka nasaha, sote tunataka maelekezo. Kwa hiyo unapomwona mwenzako kukosea, usikae ukamlaumu, ukamsengenya, alewa yule, anafanya hivi yule, hataki hivi, hataki kusali yule. Je, umempa nasaha? Ulimfikishia da'wa? Au unakaa unambudhi tu? Huo sio Uislamu. Ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Kwa hiyo tunasihiane ili kufikia malengo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadithu s-sabi'u an Abi Ruqayyah.